Kawe hao, natumai nyote hamjambo na mnaendelea vizuri. Tuko kwenye mwendelezo wa jifunze sentensi za Kichina. Leo pasipo shaka tupo kwenye somo la pili ambapo tutapata mwendelezo wa kujifunza sentensi za Kichina. Ndani yake tukiwa tunajifunza sarufi, misemo na msamiati kupitia sentences. Kwa hiyo leo tutakuwa na mwendelezo ambao tutazungumzia maneno ya heshima. Sawa, maendelezo kwenye maneno ya heshima, ambapo pia ni sentensi. Tutaangalia zikoje na vipi na sisi tutatumia kufahamu maana na matumizi yake pia. Ikiwa ya kwanza inasema wa ye hen gao xing renshi ni, wa ye hen gao xing renshi ni, wa ye hen gao xing renshi ni, wa ye hen gao xing renshi ni. Nimefurahi pia kukufahamu, kwamba mtu akikwambia nimefurahi kukufahamu na wewe pia utamwambia nimefurahi pia kukufahamu. Sawa kwamba hii tunaitumia kwa mtu ambaye ndo kwanza mara ya kwanza mmekutana kwenye maisha yenu, baada ya kutambulishana, kupiga stories za hapa na pale. Sasa kumwambia kwamba ile kwenye kuagana, labda kumwambia nimefurahi kukufahamu, katika lugha ya Kichina utamwambia wo ye hen gao xing renshi ni, nimefurahi pia kukufahamu. Baada ya yeye tayari ameshakwambia kwamba amefurahi kukufahamu wewe, na wewe utamrejeshea kwa kumwambia wo ye hen gao xing renshi ni, nimefurahi pia kukufahamu. Wo ikiwa na maana ya mimi, ye ikiwa na maana ya pia, hen gao xing kufurahi, renshi kufahamu ni maana yake wewe. Ya pili anasema xie xie. Xie xie, xie xie ikiwa na maana ya asante. Sawa, kwa katika lugha ya Kichina kumwambia mtu asante unamwambia xie xie. Ya tatu inasema bu keqi. Bu keqi, bu keqi, bu keqi ikiwa na maana karibu au sijali. Majibu ya kuambiwa, ya kujibu asante, labda tuweke Kiswahili sawa. Mtu anapokuambia asante kwenye lugha ya Kichina, wewe kumjibu sawa, utamjibu bu keqi. Kwa hiyo tunatumia bu keqi kwenye lugha ya Kichina ni neno la kumjibu mtu ambaye amekushukuru. Katika lugha ya Kiswahili bila shaka mtu akikwambia asante sawa, mara nyingi huwa unamwambia usijali au sawa sawa, na mfano kama huo. Kwa hiyo hilo ni jibu la kumjibu mtu anayekwambia asante kwenye lugha ya Kichina. Ya nne inasema duibuqi. Sawa, duibuqi, duibuqi, duibuqi ikiwa na maana samahani